Embu niteanirio marua maria mandikiiruo gavana cecily mbarire mutumia wa miaka 73 agititirithia kuhingwo kwa njira ya kuingira gwake mucii na munene wa kanjo ya migunda na uthi wa nambere kaunti ino niwe Raymond Kinywa nareganite na iteta riu akiuga ati mucii wa cucu ucio wina makiria ma njira ithatu iria angikorwo akigerera guthii gwake na uguo irua riu akorirwo akiandika riari na ndumiriri ya maheni. Where is it locked? There was an open letter that was addressed and is in circulation. Na mimi kama waziri wa mambo ambayo inahusu ardhi, niliona ni vizuri nije hapa mimi mwenyewe, ingawaje nimekuwa hapa tena wakati mwingine. Nije nijionee mimi mwenyewe ndiposa niweze kujibu hiyo barua ama niweze to shed more light kuhusu. Kwa hivyo aendelee kuandika mabarua, aendelee kuandika kwa magazeti, lakini nitaendelea kumuita mwizi wa shamba. Kwa sababu hii hall mali nimejenga, alikuwa na intention ya kuijenga yeye nyumba zake. Na kwa sababu tumeweza kusecure hii open space. Open space is public land. Wacha watu kwa... Lakini ile ya muhimu zaidi ni kwamba tujiulize swali moja. Kwa sababu zote tumetoka Embu. Hata mwenye ameandika barua ametoka Embu. Aishi hapa peke yake. Swali ni, this facility, this social hall, ni ya kusaidia umma ama ni ya kusaidia mtu binafsi? Kulingana mimi najua ni mwizi tu wa kawaida. Kama wale waizi wengine wa mashamba. Kwa hivyo aendelee kuandika mabarua, aendelee kuandika kwa magazeti, lakini nitaendelea kumuita mwizi wa shamba. Kwa sababu hii hall mali nimejenga, alikuwa na intention ya kuijenga yeye nyumba zake. Na kwa sababu tumeweza kusecure hii open space. Open space is public land. Wacha watu kwanza wajue hivyo. Kama umefanya subdivision kwa shamba lako, the reason why inaitwa open space, imeitwa open space kwa sababu itatumika for public use. So until people get to understand hiyo tofauti, ukikata shamba utoe barabara, barabara sio yako. Subdivision ilifanywa na shamba lilikuwa likubwa na likaacha nafasi ya raia kutumia. Na hiyo nafasi ya raia ndio tumeweka nini? Tumejenga hall. Hall ambayo inatumiwa na nani? Sio mheshimiwa, sio gavana, inatumiwa na hao raia wa hiyo area. Kwa hivyo ndio tunawaambia watu waache wizi wa mashamba. Na nitaendelea na hiyo policy. Mali nimejenga shule ya Dallas ilikuwa open space, nimeweka shule. Mali nilikuwa nimejenga hospitali ya Bruvali ilikuwa open space, nimeweka hospitali. Ilikuwa grabbed, nimeweka hospitali. Ukienda Kangaro ilikuwa open space, imegrabiwa, nimeweka hospitali. Ukienda Majengo mali tumeweka rescue center karibu na kanisa, ilikuwa open space, nimeweka rescue center. There will be no grabbing of land. So long as it's an open space, kwangu mimi kama kiongozi ni public land.